Mtazamaji wa LSKG TV, hapa tunakutana na mankush, yani pasta maarufu Kenya, anaitwa Pasta Kuria. Ametoka live size, analalamika sana kuhusu mahospitali za general au public hospitals, ambapo unaenda hospitali kuhudumiwa, lakini badala ya kuhudumiwa venye inafaa, daktari anatuma mtu mwingine, anakutuma anakudunga dawa ama anakutuma pesa zenye hauko unafaa kutuma, ama unadungwa dawa mbaya. Hapa anaongea na machungu sana, hadi analia. Anasema ni uchungu sana, yeye alikuwa ameenda hospitali akaambiwa sijui ni sukari mingi, sijui ni sukari mingi, akadungwa sindano, na sindano yenye alidungwa kuupitili ikaangusha sukari yake from that 65. Anaandika sana akisema serikali imesema imefanya kazi nzuri, shida ni wenye wameatiliwa. Wenye wameatiliwa sema vile wanafanya kazi vibaya. This issue by the way shiny effect hospitali moja pana. I don't get a shot of trust. Sijui kama ushaiti kuta kwa hali kama kumenda hospitali, lakini kwa trouble kutuka kutengeneza ujui kao, yani uko tu hapo, hata ujui kati ni unapatiwa kitakusaidia. Hii so bita, and you can see sio sympathy vita natafuta, yani kitu tu anapitia na akona uchungu sana. It has done commendable job, but people behind those facilities,
change. Somebody gotta change.